sisi na wana Azimio, our president mtarajiwa ni raisi Raila Amolo Odinga, and we are campaigning in every part of this county ili yeye pia leo kama mlivyoona hii ni rally ya Azimio, si yangu peke yake. Na tumesema kwamba tunataka amani, tunataka watu wa Garissa, any aspirant au akienda popote pale ili afanye kampeni zake kwa usalama na watu wasitishwe wala wasifanywe vituko yote. Nafikiri tumeongea sana na tumesema mengi. Tumewauliza wahusika wa usalama wao wafanye kazi yao, wahakikishe wanaopiga kura na wanaotafuta kura wapate amani. Tumewaomba na tumueleza sana. Tumeanza kusikia iko mahali fulani watu wengine hawawezi kwenda, na wakienda wanapigwa na hawawezi kuuza sera zao. Sisi tunawaeleza serikali kuu, kama hamuwezi kupatiana usalama kwa wanasiasa ambao wanauza sera yao, ikitafika wakati sisi tutachoka kuwaeleza, mufanye kazi yenu. Na ikiendelea bila nyinyi kuchukua hatua kwa hao watu, wakati sisi tutarudisha, musitulaumu. Manake sisi pia ni binadamu na madharao hatutaki. Hii Garissa watu lazima waheshimiane. Kila pahali Kenya watu wanaomba kura, wanapiga kura, na tunataka kuhudumisha amani. Na wahusika wa usalama, mufanye kazi yenu, muhakikishe kila mtu anapata amani na anaweza kuzunguka kila mahali Kenya hii. Mupige kura kwa amani. Mwenye utachagua hawezi kukuletea chakula kwa meza, na hawezi kukuwekea chakula kwa meza. Lakini tunataka representation, mtu ya kupeleka bunge ambaye atakuja kuwatetea, atawatetea na atakuwa akiwakilisha wanyonge, si ndio? Si tunasema hivyo? So lazima wakati unapiga kura uangalie nani anaweza kukuongelea wewe, nani anaweza kuongea ndio upate haki yako, si ndio kabisa? Na nimesikia ndugu zangu wakikemea mambo ya uchaguzi ambayo inakuja. We must have a peaceful election on the 9th of August 2022. We must have a peaceful election. And for the aspirants who are vying for different seats, various seats for this election, iwe ni MCA, iwe ni mbunge, iwe ni governor, iwe ni women rep, hata ya rais, tunasema tunataka uchaguzi wa amani. Hakuna maendeleo ambayo itakuja mashinani bila amani, amani, amani.